mama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. I wish you could have been my pastor. We are going to have some messages of you since there. Okay, Pastor Kingori, where are you? Stand forward. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, tunakushukuru Bwana wa amani. Si kwa sababu hakika hatua kwa hatua Mungu wetu tunakuona. Na tunakutarajia kwa mengi yote Mungu wa amani aliyoko mbele zetu Bwana. Tulinde utuongoze Mungu wa amani katika Israeli. Nataka kuona mkono wako na nguvu zako mtakatifu wa Israeli. Tunapenda sana kuona amishi wako Bwana. Tunapoanza kutazama mwili wetu Mungu wa amani na mwili wa mama yetu mtakatifu wa Israeli. Kwa nguvu wote watakaopitia mahali hapa Bwana, iweze kuwa Mungu wetu wa kuwatuliza na kuwapa faraja hii wa amani. Kwa sababu wewe Mungu wetu unatupenda na unatufikiria mema Mungu wa amani. Tunakungoja kwa yote. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu tumekuomba. Thank you. Order now to view the body, and I want to be very grateful to the members of the Reef Funeral Home. Tutafuata the clockwise direction, starting with the family. Tutatokea hapa where huyu pastor anakaa kama pastor, yes, ni pastor. Tutatokea hapo where the cameraman are, ndio kila mtu aone. Tukimaliza hapo, because we are running short of time, I'll again call the pastor now kwa maombi ya mwisho tena, even before we open the casket. Kwa sababu from there, the transport manager will take charge, and from there we are moving. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yes, pastor, omba maombi ya transport na maombi mengine. Nuko wengi hapa, tukae chini, tufunge nyumba kidogo. Tunaanza na familia. Pastor, hata wewe kaa kando kidogo. Tunaomba maombi ya kwenda. Ndiyo tukitoka hapa, we are moving to our vehicles after viewing the body. Tuombe sasa. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tubele zako tena Mungu wa rehema. Tunakushukuru na tunasema ni asante Bwana. Baada ya kumaliza shughuli hii Bwana wa amani, tutaanza kuondoka Bwana. Na tunaombea safari yetu kutoka hapa hata hadi Jabini Mungu wa amani. Utulinde Bwana, utuongoze Mungu wa amani. Utulinde na hila zote za yule mwovu shetani Mungu wa amani.
utuokoe na hatari zote na adui zote Mungu wa amani. Kwa sababu palipo na uwezo wako Mungu wa amani tunasukutu kwa salama. Ya santi Mungu yetu tuzigire na damu yako Mungu wa amani. Walio hapa anta walio nje ya hapa Mungu wa amani. Wote tuongozwe Mungu wa amani tuwe kitu kimoja. Asante tukifika tutakushukuru Mungu wa amani. Yote ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu tumekuomba. Amen. Amen. Very much. The first aiders wakae hapo nje, stand by. In case of any fainting, please let's be ready for that. Na hakuna kuongea tena. Pole bearer wawe tayari. Where is the gentleman from the Reef Funeral Home? I'm here. May I just open for us now? Where are you? Just give way, give way. So tunaanza na familia, na kanisa, then from there, tuwe na order, tuende vizuri. The head is upside, this side. Kwa hivyo tunafuata clockwise direction, then the face. Cameraman, we are causing a jam here. Thank you, thank you. Can we have some people move? One, the camera is two. Yeah.
Yeah.
Yerusalemu. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Sikilize nikueleze kwa nini nina furaha. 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 Ndiyo maana nina furaha. Nikueleze kwa nini nina furaha. Kanipa uhai ndiyo maana nina furaha. Sikiliza nikueleze kwa nini nina furaha. Sikiliza nikueleze kwa nini nina furaha. Sikiliza nikueleze kwa nini nina furaha. Ritaji,
Shinda imekwa tayari itaje. Taji imekwa tayari itaje. Taji imekwa tayari itaje. Taji imekwa tayari itaje. Shinda imekwa tayari itaje. Taji imekwa tayari itaje. What about the Okay, you.